Wanafunzi ambao hamjanipa hela ya study tour, mna mpango gani? Raymond, hivi wewe umenipa kweli? Nimeshakupa. Mbona sioni jina lako? Ah, hili hapa. Hapo sawa. Alafu wewe Kirungi, gharama za study tour ulizoambia wazazi wako ni zipi? Ulizonitumia. Wewe. Mimi hela ya study tour niliyosema ni 90,000. Jamani, msiwadanganye wazazi. Ali, wewe umeshawahi kwenda study tour wapi? Arusha na Manyara. Manyara National Park. Sehemu nyingine? Marekani shatimba, Ulaya yote shatimba. Sawa sawa. Kwa hiyo nikikupa nafasi ya kupendekeza sehemu nyingine tukafanye tour, utapendekeza twende wapi? Mombasa kwa wachanja chanja. Mombasa kuna nini? Na watoto wa Kario. Cha kujifunza wewe, pumbavu. Hii ni study tour jamani, sio vacation. Ha. Juma, hebu pendekeza twende wapi kwa ajili ya study tour? Twende Jambiani au twende Serengeti mbugani? Serengeti mbugani sawa. At least unaenda kukutana sasa na species zote, mimea, wanyama. Sijui simba, mamba. Yeah. Huyo Ali anasema anataka twende wapi tena? Anataka twende Serengeti, Zanzibar, Kilimanjaro. Kilimanjaro is the tallest mountain. Mtaweza kupanda kweli nyie? Kilimanjaro napanda mie. Hapana, nisije nikawaua nyie watoto wa watu. Chagueni tu milima mingine ya kawaida ndo labda twende. So Kilimanjaro. Ehe, Juma, hebu chagua twende wapi? Lushoto milimani. Lushoto milimani kuna nini cha kujifunza? Nixon, unasemaje? Twende wapi? Kakonko, twende Kamara Kibirizi. Kakonko, Kamara Kibirizi. Ah, hapana. Raymond, unashauri twende wapi? Twende Zanzibari. Zanzibar. Rajabu, tukikupa nafasi utupeleke study tour, utatupeleka wapi? Go take you Zanzibari, you and I. Zanzibari. Ehe, Kirungi, unasemaje? Twende Zanzibari, Komoro, Mombasa. Kwa nini Zanzibari? Kuna nini huko? Mbona kama mmepakazania sana? Eti Raymond, mnataka mkaone nini? Marasha karafu, tukale na pweza forothani. Okay. Na kweli tuliwafundisha kwamba kilimo cha karafuu kinalimwa zaidi Zanzibari. Kabia safi kabisa. Zile siti pale nyuma pale, zile mbili ni za nani na nani? Ambao wapo darasani hao. Ile ni ya nani? Doni Fumbo. Na yule mwingine? Ricardo Momo. Wameenda wapi? Ofisi. Oh shit. Ofisini kwangu. Au si ndio wanaoibiaga ibiaga huko mwenini? Msubirini. Mungu wangu. Nauliza vipi kwani? Hao watoto wameiba hela ya study tour. Chapa, chapa. Nitawachapa mpaka walie kwa Kiingereza leo. Hawana adabu. Watanyoka.